Naona mtandao na katika upo kimya sana mkato au kunde imevunjika. Na mtanyoka raundi hii na hivi uwezi bila mimi. Najikuta JZ, oya unarudi lini? Kaka, huko amefunga mipaka ila tiketi nilikata nirudi kabla Pasaka. Ndugu mse kisu sio, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Raundi hii, so nunio, daraja la mpasu. Kumekucha, visa ngapi uko nipe takwimu. Nimeamka nshaweka bando na mgoja umi mwalimu. Anapambana yule dada. Tanga ni mwafulia kofia, wametoa sanitizer za iliki, yani ukipaka unanukia. Corona ni shai, yani bongo kila mtu daktari. Masai, kachemsha majani ya mpapai kanywa na sukari. Buza di maska wanafua, sijui nani kawafundisha. Huku kuna dada kajifikiza mashetani akapandisha. Tuweke siasa kando, unajua uchumi unashuka. Sio bongo twadi ngambo watu wamefunga maduka. Hapa nawaza pesa pango, benki walokopa wanajuta. Tukisema tukae ndani na hii njaa si tutakufa. Hali inatisha na umaskini, tunaumia ni sisi. Yani bora ufe kwa ukimwi angalau utandika urithi. Kwa hiyo hamna bata, sio kidimbwi, sio tipsi. Kaka madanga amekata, sio azitimbi hizo pisi. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Marekani na vijijini unajikinga vipi? Maana vifo vingi disiamini. Au masharudi uko za korohoro nini? We bwana emniache mimi nimeze chloroquine. Umenikumbusha kweli chloroquine ni dawa. Bado inafanywa uchunguzi ila haijathibitishwa. Ingawa ukinywa haitatarisha, ndio maana bado anaigawa. Mimi nakunywa maana nilishika uso kabla ya kunawa. Eti unaweza ukawa nayo na usionyeshe dalili. Ewa uko sahihi. Na kingine kuhusu hili ni kwamba mgonjwa wa corona unaweza usimtambue kwa macho. Sio mtu yote unayemwona, mpe mita mbili toka kwako. Eko kifans leka ndio kinini baba wili. Ventilator ni mashine kama pafi ya nje ya mwili. Sijaelewa, hembu neleweshe kusuhili. Nasikia vinauzwa gari basi viwe vingi mwimbili. Okay, kirusi cha corona kinashambulia mapafu. Ndipo zinaanza homa, mafua, kifua, alafu nashindwa kupumua na mwili unahitaji tapu. Ventilator ingiza hewa na kuitoa iliyo chafu. Tuepuke mikusanyiko, kibidi tukae ndani. Tumeambiwa tujifukize vini. Dawa unadhani? Ngoja kwanza hivi famigation. Baba ile naua mende tu. Acha utani. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Maisha ya upweke anasumbua ila siku zinapita. Yule mkewe tunze pete, mtamaliza na uhakika kaka. Ila tua dua, haina haja ya kusikitika. Ila navyo kujua kweli ujasini miezi sita. Kiukweli mimi mwaminifu ingawa jogwa na wika. Mama Ivani mbabaifu hakuchiti una uhakika. Kuna mchezaji wa Yanga na muona anapita pita. Mtamkata kata mapanga ni namua na namzika. Oya wape nyumbani basi pesa ya matumizi. Kaka nitoe wapi na show hakuna siku hizi. Hali imekuwa ngumu, kuna pesa kila kona. Kila mtu unemdai naye anasingizia corona. Mbona sasa wanafunga shule na vyuo afu bao wafungi? Sasa tamlindaje mtoto na kirudi yuko tungi? Polisi India wanapiga watu wakisongamana. Wao barakoa wanajua defender wamebanana. Sasa wanatukusanya kutuambia tusikusanyike. Ila wauguzi wanajitoa sana. Dah, Mungu awalipe. Wapinzani mnatangaza vifo walopona mtangaza. Wanasema ongeka takwimu za wazi ingekuwa kizazi. Kwa hiyo lockdown hakuna, afu umeona text iliyotuma? Ipi kwenye group, mbona inbox hakuna? Nasikia nini? Kwa uzeka mbochi. Mano liko liko siongee sana inatosha. Hadi papai lina corona down. Kaka tuchati. Ina mbuzi vipi? Kaka tuchati. Mwili umekufa ganzi. Kaka tuchati. Poa mwanangu, tuendelee kujifikiza.